إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم watu wa Mungu ni wale ambao akitajwa Allah ama aya zake ama vitabu vyake mioyo yao inaingia woga. Hivyo mwenye thamani kubwa katika Uislamu ni mtu ambaye ameusugua moyo wake, akatoa kutu za moyo wake, akawa na moyo safi sana, na huyu ndio atakayepona siku ya kiyama, kwa sababu Allah amesema illa man ata Allah biqalbi salimin, ila mtu ambaye atamuendea Allah na moyo uliosalimika. Tusuuze mioyo yetu, tujiokoe na moto wa jahanna. Shukran. Tanbihi tahara ya moyo, Abdul Latif ibn Sheikh Hamdan. Qalbi ala babak sajad yad'uka ya Allah, ma li ana ghayrak ahad أدعوه واترجى.